anastahili kuajiriwa ofisini. Lakini una tatizo. Elimu. Una elimu. Una gari. Una pesa. Una lolote. Uta kulishule. Mimi mwalimu nimekusudia, nimezamiria. Nilikawa nauliza darasa la tano F unjo. Mwalimu mpya? Mimi mwanafunzi mpya. Wiki hii ndio nimeanza. Makubwa. Hapana. Lizima bado unasoma na shule? Ninasoma naye. Mmesikia nye? Kunchola mtu nzima na ndevu zake wala ipendezi. Hivi wewe una akili kweli? Hiyo kaptura umeanzaje kuvaa? Na hizo socks umezitoa wapi? Piga magoti. Wangapi wanasema Gwaru asirudi tena hapa shuleni? Mimi njo Gwaru Gwalumbe. Mwanaume atumie wanaume wake kwa kurusha ngumi. Mwanaume mjanja anatumia hekima na busara zikepewa na Mungu. Ila maamuzi yangu ya kurudi shule sintaacha, na shule yenyewe wala siwezi kuacha. Nitaendelea na shule. Usikie kama kuna harufu ya kitu hivi. Tulia! Tulia! Tulia sasa!